bro umefika level ya kwenda kulamba lamba KRG sasa. KRG ule ni mtu mpumbavu, mimi siwezi kupiga podcast na KRG. Nataka nikwambie kuna point of correction hapo. KRG alitumwa na chama ya UDA kwa sababu yeye ni mpumbavu mwenye rakanga na malale. Mimi nimepigiwa simu kutoka juu state house kufanya naye project ya kusaidia serikali. Ule ni rafiki ya nani ule mpumbavu ule? KASIPUL. Aje. Iko safi sana KASIPUL, KASIPUL. Wani tubili ni mtu. Unafanya nini na Mnyamwezi? Tunapiga kipindi. Tunataka kukataeka iko hapa tao. Eh. Ringtone kwa kamsanii lakini amekuja na tape measure kupima vichaka. Eh? Unafanya nini na unafanya nini na huyu KASIPUL bana? Ni vijana wa mjini tunatafuta pesa. Eh. Onyesha huyu jamaa. Onyesha huyu jamaa mjini. EZRA anamfungulia mwanamke biashara ya mita tano baba na ndugu zako wanalia bro nini mashambani. Ukisema 5 million unasema 5 million only. Ah, wewe wanaume atufanye hivyo bro. Ujiona leo KASIPUL na Range Rover. Eh? KASIPUL jamona na Range Rover leo. Sisi tumeshatoka kukumba kuzako utubini. Leo sijui una record kwa nini? Alafu acha nikuulize tubini kitu moja. Wewe mtoto wa kiume na kukaruka kwa machuma kama nini? Kwa kutoka kwa nini? Ati nini? Bora leo tabia babu mimi sitaki kujenga sana. Ni nao. Wapia. Lazima KASIPUL atuambie. KASIPUL atuambie mbona? Wacha kwanza niingie. Sasa mniambie sasa. Huyu jamaa nani? Huyu jamaa ambaye anaitwa KASIPUL. KASIPUL ameanza kupiga podcast na KRG. Yaani bro umefika level ya kwenda kulamba lamba KRG sasa. KRG ule ni mtu mpumbavu, mimi siwezi kupiga podcast na KRG. Nataka nikwambie kuna point of correction hapo. KRG alitumwa na chama ya UDA kwa sababu yeye ni mpumbavu mwenye rakanga na malale. Mimi nimepigiwa simu kutoka juu state house kufanya naye project ya kusaidia serikali. Ule ni rafiki ya nani ule mpumbavu ule? Bro, it's evidence ulienda kwa nyumba. Ndani shehe. Ulie kata hiyo kauli hapa kusema mimi siwezi kuwa rafiki huyo mtoto mpumbavu mwenye jadi ya KASIPUL. KASIPUL. KASIPUL kani kitu bili ni mtu. We, mkare. It's evidence tuko na video clear za KASIPUL akiwa kwa nyumba ya KRG akienda kuomba. Sijui alienda kuomba nini huko bro. Yaani unajua mimi bro nimejikaza nikakurudisha mjini baada ya wewe kulemewa ukaenda ocha. Unajua kuambia watu hiyo kitu. Alafu tena unaenda unaenda kulamba lamba KRG. Eh? Hebu mkuza funge kitengela kwanza na kwanza kwa funde hapa kitengela. Hapa hivi kwa kitovu. Ah, yeah. Sorry kwa. Anamwambia kwa nini ndema na nyesha kuna pepo. Eh, na kuuliza kuna kiko na sasa hivi kumenyesha bro. Kitengela kwani nini? Jamaa na vumbi. Unajua kama nini? Hii inanyesha kinanyesha. Sasa wanaume watatu against mimi peke yangu mtatoboa kweli? Hatuwezi toboa bro, hatuwezi kaka, hatuwezi. Mbona? Najua kitu kwanza, sisi ni binadamu, tumbili si binadamu. Tumbili sikiza, nataka ni clarify na KRG kama tuko hapa, kuna kitu nafanya na Mnyamwezi hapa, unatusumbua. Nataka ni clarify kitu moja. Ya kwamba KRG sio rafiki yangu hata haikuwa rafiki yangu. Mimi nilipata simu kutoka juu wakasema tufanye kazi ya kufanya kuuza sera ya serikali. Sina ukaribu na KRG, simtambui na yeye nilimuita akuje kwangu akaogopa kaona sababu anaweza mshika. Mimi nikaenda kwake. So kama ukijua hakuna mazoea yoyote ya karibu na KRG, toa kwa mdomo wako ule mtoto mjinga mpumbavu. Kwanza enda jidiwom. Unapata hiyo point, huwezi kuwa mweupe na hujajiwom. Hiyo ni makosa. Sasa mimi na wewe bro, nani anafaa kudiwom bro? Unajua watu wanadhani wewe ni mnono, hawajui ni ugonjwa. Eh? Yeah?
Hawezi jua kama kastula ni shuma. Eh? Ako na mwili ya mdosi. Ako na mwili ya mdosi. Ani shuma. Unakani kama umemeza billboard. Lakini bro, mimi nakwambia wewe ni boy wangu sana. Mimi nakwambia ukweli. Hapo naye ulijiangusha, ulijishusha sana kakaangu. Kwanza kupiga shughuli na KRG, eh? Yeah? Sikiza, sikiza, usiniambie kwa sababu uweze niambie chochote tobili. Mimi unajua nitakata hii simu, wewe ndio umenipigia, nitakata hii simu. Mimi sina urafiki na KRG. KRG tunafanya kitu inaitwa biashara ya kwenda market serikali. Baada ya hiyo mimi sina urafiki na KRG. Ukimwona mwambie nimesema sina urafiki na mtoto mpumbavu kama yeye. Number 1, number 2, wewe pia nimekupigia simu, nilikuwa nakupigia simu nakuuliza unarukia chuma kama mtoto wa kike kwa nini ndugu yangu? Hiyo ni tabia mbaya ndugu yangu. Toa hiyo takaule na delete hiyo video. Takataka wewe. Sasa wewe umeenda kuwekwa wig, kwa hiyo kipara yako ndio inakupea kiburi. Umeenda kwa biashara ya mwanaume mwenzako kupiga udaku. Mwanaume mwenzako ambaye pia ni sijui ni amfanya nini, amefungulia mwanamke biashara ya mita 5 ya kuuza wig, nyinyi mmeenda kupiga story huko. Eh? Ongea mbaya. Unapiga tu story kwa biashara ya mwanaume mwingine ambaye umemaliza. Umeua. Ah, ni rafiki yangu. Wasiniingize ngori yako. Wewe ni rafiki yangu wa miaka. Wa miaka. Na unajua kakaangu mimi nakuheshimu. KASIPUL anapokuwa foundation 1 ndio yuko weak. Wewe sikiza tu mimi, sikiza. Eh, hebu ngoja. Hebu imagine hiki kikiwa dami. Nani Ezra anataka kumtumia kama hiyo kichwa kama damage wig ita slide vizuri juu ni kipara. Haihitaji mafuta. Unaona shughuli hapa eh? Hii ni wig nimekuja kuchukulia mama hapa wig. Ya 150,000 kama brand ambassador. Hapo kuna. Hapo unaona sisi tunakuja wanao kule mabibi zetu wig. Wewe unaenda kurukia chuma kama mtoto wa kike. Kero nini? Wewe mimi nimekuambia kaka, nenda hata ungekuwa unatulia nini na pale inaitwaje? Jiandaru kunywa kahawa baada ya kuja kutulia kwa biashara ya mwanaume mwenzako. Hizo ni gani? Nimekuja kuchukua big. Hebu ngoja usikie first lady akwambie nimekuja kuchukua. Mwambie nimekuja wangu 150 confirm. 150. Ah, mo hapo wewe nadhani ni wig wanataka, ni wewe wanataka. Wanataka kunyang'anya Ezra bibi na wajua hao watu. Yako iko hapa tu utakujia ya bwana yako wazee. Nakuja hapo lakini mimi mtanipelea kwa mlango huko. Mimi siingii kwa duka ya mwanamke mimi. Hao watu watoke hapo. Wewe utalipa mlango. Ni utaniletea nje. Si unafanya delivery. Ni sawa, ndatuma mtu wangu, ndatuma makas wa delivery. Na si mtu wako wa delivery ni nani KASIPUL? Ah, hapana KASIPUL anataka kubai. Sasa yeah. Unajua naambia unanipea wiki 150,000 kama brand ambassador. Confirm hiyo maneno. Nampatia. Na pia huyu namlipa kila mwezi. Na ananilipa kila mwezi. Wewe yeah. Umekaa hapo umefunga tu kazi nikukaa hapo. Bora vile mbona kuna peoples mingi hivi ndugu yangu. Ni afya. Ni ndugu yangu. Ni afya. Binadamu lazima awe na afya. Wewe unasema tu kuna Ezra. Unataka chuma. Kazi za bia sio maana. Utaruka. Utaruka pabaya. Wewe Ezra unaji associate na losers, si Manchester, si KASIPUL. KASIPUL anasema tunafuata sana Ubina. Aliniona mwisho na Ubina lini? Alisema unafuata sana Ubina na Ubina sijui Kenodia, anasema Kenodia nani? Ni hao wananifuata jumini mtais. Wanasema kwa wawili labda moja ni wake mwingine wako. Nini mtaita? Anasema hizi kule wawili labda moja ni wako mwingine ni wako. Lakini bro, anasema sio mimi. Bro, mimi siwezi. Cheki. Unasikia Ezra? Ezra. Ezra. Wewe ni rafiki yangu sana, umemwaga mita 5. Kwa biashara ya umemwagia bibi yako mita tano, usilete losers karibu na biashara yako ya mita 5 bro. Oh, ni president. Ujamuona leo na Range Rover. Sasa Range Rover asharudisha, iko wapi? Si atoke parking anionyeshe Range Rover.
Ingia kwa status yangu muone. Mimi sitaki kuona Range Rover kwa status. Muende tuko kwa video call. Bro, sikiza kwanza bro. Nataka kutafuta adiko umweke celebrate. Akwambie gari linunua pesa ngapi. Adigo. Zandani shehe. We ukuje na hiyo mbibu yako kwa celebrate. Gari linunua aje na maintain aje. Na kuona sana. Uendelea tu kuniona bro. Lakini tafuta watu wenye wako na magari. Masa kata. Tumbili sasa. Haya. Wewe lazima. Lakini huyo mtu. Unasikia KASIPUL? KASIPUL. Alafu KASIPUL kwa video Range Rover hapo ndio kumekuwa nimenunua ndugu yangu. Umenunua na nini? Hata hapo. Unatumia kuue. Kuna mtu amenunua akili yako? Mimi kwenye niko na kunywa tu chai. Na kunywa chai malpo. Unaona masehemu ambayo niko? Yeah. Wapi hapo? Nimekuja hapa vibanda wapi? Vibanda wapi hapa? Yeah. Nimekuja mkutano na wenzangu. Niko mkutano na wenzangu, matajiri wenzangu. Maliza ukuje town. Ah, malizeni mkuje kwangu. Uko busy kushikashika wig. Ambia watu wakuje wanunue wig bwana. Watu wakuje wanunue wig.